ladies and gentlemen, put your hands together for Checker 2. Ladies and gentlemen, show your love for my man, MC Kisoli. Wasichana ai, mwanaume kuitikia ai ni umama. Wanaume hey. Wanaume hey. Mwanaume kutoitikia hey, ni wacha. Naona hapa kuna watu wa mahali wamenyangalia. Ah, mambo gani atushakata unasema wanawake? Ngoja nikwambie, wacha nikupe fact. Swala la umama hatujaanzisha hata sisi, walianzisha wasomi. Tena mbaya zaidi, maengineer. Nikwambie kwa nini? Hivi ushawahi kujikuta unaendesha gari yako alafu unakuta kibao kimeandikwa slow down man at work? Wewe kutafsiri kwa Kiswahili chepesi sana, punguza mwendo wanaume kazini. Wewe unaendesha ni nani? Yaani wanaume ndio wanafanya kazi, wewe unaendesha tu gari. Unaendesha. That is a simple fact. Lakini wanawake, naomba leo nishare na nyinyi jambo. Wanaume wana hustle. Wanaume wanafanya nini? Wana hustle. Mwanaume ana hustle kupata elimu, ana hustle kupata kazi, ana hustle kudesign biashara, lakini hakuna hustle ambayo inamuumiza mwanaume kama kufanya mpango mpaka mama la mama akafika ghetto. Wanaume. Unaona? Kuna wanaume hapa umeteseka na kukufikisha wewe kwenye show. Wanaume. Wacha unajua wewe unakuaje? Kwanza alafu wewe conversation inaanza taratibu tu. Alafu mwanaume kama vile hajui nini anataka. Alafu mwisho siku tunajua wanaume wana nini? Unajua huwa wanaanza tu mambo. Alafu wasina wao wana shida. Poa mzima. Safi, nimekumisi. Nimekumisi pia. Ya hata kama mkutana naye siku hiyo hiyo, nimekumisi pia. Sasa sikia. Unajua baby, unajua na siku nyingi. Ningependa tuonane wote. Lini? Over the weekend nitakuwa huko free. Taangalia ratiba yangu. Lakini afa sina huo si kwa nini? Jumamosi huwa ndo wako busy zaidi. Yaani wasichana wote Jumamosi. Ah, kuna sehemu taenda. I have this my friend of mine. Yaani tunaona sana siku nyingi. Okay, haina shida. Takini, wanaume sasa huwa wana akili. Unajua hawakwambii njoo ghetto. Wanatengeneza mazingira. Atutonana Jumapili. Wapi? Asijua the whole week nimekuwa nimekitoka toka na michakato nini mpaka nimepamisi ndani yani nataka nishinde nyumbani leo. Afu sasa wasichana kwenye mentality. Nasema oh, this guy is very responsible. Yaani amehangaika wiki nzima anataka apumzike. This one is husband material. Unasikia sasa wasichana wanasema okay nitakuja. Hapo ndio wanaume. Lakini sasa wasichana, shida ya Jumapili unasikia maybe tunaona after church. Hivi wasichana wote kweli umeendaga Jumapili kanisani? Kweli? Alafu swali linalofuata anauliza, hivi na wewe unaendaga kanisani kweli? Wanaume wanajua kujingoa hapo. Ah, sasa utaishije bila Mungu wewe? Mungu lazima bana. Lazima afuatishe swali jingine. Jumapili hii utaenda?
hapo lazima utasikia lazima tena Jumapili yani nikitoka tu lazima niwasiliane na wewe yani lazima yani okay basi poa Jumapili sio mbaya imefika pa wasiana tena wao ndo wanaanzisha wenye vizuri sana baby ndo natoka kanisani naenda kujiandaa na kuja hapo sasa huyo mwanaume anachanganyikiwa usafi unafanyika. Yaani hata kama huwa yeye ndio huwa mvivu wa kutoa ruku kwenye wapangaji siku hiyo. Mwenyekiti vipi leo? Naona kama mita inacheza cheza. Naona tuweke mambo sawa. Na mita kidogo haiko sawa. Afisa huwa anaanza kuangalia mazingira hivi akifika atapitia njia hii eh. Afisa mbaya zaidi aone kwenye ile sehemu anayopita kuna watu wamekaa. Lazima atafute namna ya kuondoa. Eh. Naona mmetulia tulia wanaume. Ila isema sila mmekaa juani. Ama hapo sinaona yeye majua jua anasababisha makansa nini da? Mngetafuta kasema kwenye kimvuli hivi fresh sana. Tupo tupo, haina noma, angalieni kuna makansa lakini. Inapigwa hapo na simu, "Oya mwanangu, sikia sikia mwanangu, usicheze mbali leo, nitakutuma bondeni. Kuna msichana anakuja, utaenda kumchukua yeye." Bodaboda akapangwa hapo safi. Shida inakuja 45 minutes. Kimya. Oya, just oya vipi? Mbona kimya? Yani ngombe niko hapa kali, yani niko pake niko pa kwenye mataa, yani kuna yani sijui tena. Hebu niambie, hapo naona unaanza kuwa emotional. Hebu niambie, inaongoza nini? Ni mataa ma traffic? Hapa nani? Ni nani on traffic? Linenene hivi refu jeusi. Hapo si anavuta piki mara. Sijui ana shida gani siki maana huko ndo kuna familia yake yani da. Mwenye shehe kuniweka ki. Okay basi ngoja. Anasubiri na 30 minutes kimya. Vipi? Bado tuko asa baby sikia. Unaweza kuchukua ta boda boda. Jamani baby, yani Ubungo mpaka Bunju na boda boda. Sitakuja nimepauka kweli. Okay basi da. Nafanyaje sasa? Hapo ndo ndo bwana yani da. Anza kujifikiria gharama zote nilizoingia Mungu wangu ni nini hiki? Afu baadaye kidogo. Wanawake ndio hapo wanapaka kuniua. Ka message kamoja kaja tu. Baby nadhani sitaweza kuja. Yaani hapo ndio huo mwanaume ana uwezo wa kuandika message 50, akaandika na kufuta, akaandika na kufuta. Mshenzi nilijua tunanidanganya wewe. Na nikikuna nitakuteka. Yaani na usije ukakanyaga kwangu. Nirudishie nauli yangu. Afa huyu anaandika kama sika kistaabu. Kwani kumetokea nini? Yaani hapo sasa. Yaani baby uwezi amini yani tumepata msiba kwa jirani mama ameniambia nirudi. Mpaka unajua najiuliza sasa kwa nini amekufa leo? Kwa nini amekufa leo? Okay basi baby fanya hivi njoo hata nikuone simama hata upande wa pia nikuone tu ndio huyo urudi. Jamani baby mama ameni jamani sikiliza basi fanya hivi njoo hata tuchukue rambi.